Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saala rajulun Ibn Abbas, kuna bwana mmoja alimuuliza Ibn Abbas, ni nani ambaye atakuwa akihesabu watu siku ya kiyama? Qal, akajibiwa, huwa Allah, ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Qal, yule bwana akasema, kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndo atatuhesabu, hakika tumefaulu, hakika tumefuzu. Mwarabu mmoja aliambiwa, hakika ya wewe ni maiti. Faqala, akasema, thumma ila ain, kisha nikifa naelekea wapi? Qila la, akajibiwa na kuambiwa, ila Allah, utaelekea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Qala ma wajadna alkhaira illa min Allahi ta'ala. Yule Mwarabu akajibu akasema, hatujapata kheri yoyote, hatujapata jambo zuri lolote kutoka sehemu yoyote isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Afanakhsha liqaa, je, tunaogopa kukutana naye? Hata mimi nikifa, hata wewe ukifa, kwa nini unaogopa? Na kati Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwa arhamur rahimin, ni mwenye huruma, mpole, mtaratibu. Wai unamuogopa? Afanakhsha liqaa, je, tunamuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Kama kweli nikifa naelekea kwake, hatuna haja ya kumuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika vijana alikuwa yupo kitandani, kifo kinamnyemelea, anataka aiage dunia. Fabakat ummuhu, mama yake akalia. Fi hali ihtidharihi, katika ile hali yule kijana anayanyemelea mauti, Israeli anataka atoe roho yake. Fabakat ummuhu, mama yake akalia. Faqal, akasema kumwambia mama yake, ya ummi, ewe mama yangu, lau anna hisabi yakunu baina yadai famadha tafalina bi. Akamwambia, ewe mama yangu, lau kama kuhesabiwa kwangu siku ya kiyama kutakuwa mikononi mwako, je, utafanya nini kwangu mimi? Qalat, mama yake akasema na kumwambia, arhamuka bil haqiqa. Mama yake akamwambia, nitakuhurumia, nitakusamehe. Bil haqiqa sahih, kila mama akipewa nafasi hiyo atamsamehe mwanawe. Kwa hivyo mama huyu akajibu akamwambia, nitakuhurumia na nitakusamehe. Kijana akajibu, faqal itmainni fallahu arhamu bi min, usiwe na wasiwasi mama kuniona mimi naondoka duniani, nafariki. Kama wewe utanihurumia, basi tambua huyo ninayemwelekea, uko ninakoenda ni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma zaidi yako, Mwenyezi Mungu ni mwenye mapenzi zaidi yako. Tambua ya ibn Adam, ewe mwanadamu, kama kuna mtu anakupenda sana hapa duniani ni mama yako, lakini mama yako anazidiwa upendo na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mtu anakuhurumia sana, tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kuliko huyo mtu. Tuwe na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fallahu daiman an dhanni abdihi. Allahu akbar. Ndugu zangu, katika mambo ambayo tuna fail, tuna wrong, ni dhana zetu kuwa mbaya kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuweni na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wengi wetu tunaweka katika akili zetu kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutia watu motoni, Mwenyezi Mungu, naam, lakini Mwenyezi Mungu hakika ni mwenye huruma kuliko kitu chochote. Kwa hivyo dhana zetu kwa Mwenyezi Mungu ziwe nzuri, kwamba tutaipata pepo kwa njia yoyote, kwa vyovyote vile, kwa huruma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hakuna mtu yoyote, binadamu yoyote aliyeumbwa katika huu ulimwengu ambaye ataingia peponi pasi na huruma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hata Bwana Mtume Muhammad pamoja na ukamilifu wake na mitume wote 124,000 wataingia peponi kwa huruma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii inadhihirisha ni jinsi gani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni arhamur rahimin, ni mwenye huruma kuliko mtu yoyote yule. Kwa hivyo tuwekeni dhana zetu nzuri kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wasomi wanasema kile unachokifikiria ndio kinatengeneza maisha yako ya baadaye. Kazi yako wewe ni kufikiria umaskini maskini, dhana yako kwa Mwenyezi Mungu ni kukupa umaskini milele.
basi ile dhana yako itajengeka kweli katika maisha yako, utakuwa maskini milele. Kuwa na dhana nzuri kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atakupa utajiri, basi ipo siku la ya'lamuhu illa Allah, hakuna mtu yote ambaye anajua hiyo siku isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata utajiri, utaondoka katika umaskini, utakuwa na akili kama huna akili, utapata mke mzuri, utapata mume mzuri. Usikate tamaa. Kwa nini hauolewi? Ipo siku utaolewa, ipo siku haina jina, utaolewa na mume ambaye unamhitaji. Kuwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na dhana mbaya, basi tambua dhana mbaya ndio utengeneza maisha yako ya baadaye, lakini ukiwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dhana hiyo utengeneza maisha yako mazuri ya baadaye.